Ujumbe wa kwanza, mwezi ujao IBC itaanza kusajili wapigaji kura upya. Sasa sisi tunataka wale vijana, kwa sababu chairman wa IBC alisema kwamba IDs mpya milioni 5 zimetolewa kwa Wakenya tangu 2017. Sasa la kushangaza, IBC imesajili wapigaji kura wapya peke yake 150,000. Kwa hivyo kuna vijana karibu milioni 5 ambao wako kule nje hawajapata identity cards. Tunataka hawajajisajili kama wapigaji kura. Nataka niwasihi tafadhali, wakati IBC inaanza, mjitokeze tujisajili ili tuamue nani atakuwa kiongozi wa Kenya mwaka ujao. Tunaelewana kabisa. Sasa si wakati wa kuachia mwenzako. Sasa si wakati wa kusema yule atanichagulia. Tunataka wewe uchague. Mimi na wewe tuchague. Usiwachie mwingine, kwa sababu kura ni yako. Na tumeona hii hadithi ambayo tulikuwa tukipata mwaka jana na mwaka ule mwingine. Haya, tutajenga ma stadium. Oh, tutajenga nini? Tutajenga mabawa, tutajenga nini? Tutafanya hii. Sasa madeni ndio yale yameingia 7.7 trillion za serikali, na mimi nilikuwa waziri wa fedha. Zinaenda kiholela holela. Na sasa kulipa imekuwa shida. Na kulipa ni ushuru. Nataka Mkenya ajue kwamba serikali ikikopa, yule atalipa ni mwana Kenya yule mdogo. Na ndio kwa sababu bei ya mafuta imeenda juu. Ndio kwa sababu bei ya gas imeenda juu. Hakuna kitu kingine. Na tena tunakopa na wengine wanaiba. Tunakopa na wengine wanaiba. Ufisadi. Kwa hivyo ajenda yangu ni uchumi, na ajenda moja ni kuziba mashimo ya ufisadi ili pesa zipatikane zisaidie wa Kenya.